Mshindi wa nishani ya fedha katika mashindano ya Olimpiki ya walemavu mwaka 2016 Nancy Chelagat amefuzu fainali ya mbio za mita 1500 kitengo cha T11 kwenye mashindano ya mwaka huu mjini Tokyo, Japan. Na kama anavyo ripoti Michael Kinyi, Chelagat anasaidiwa na kakake mkubwa ambaye kwa wakati mmoja alikuwa kocha wake. Geoffrey Rotich alikuwa mwanariadha akiwa shule ya upili, lakini akaachana na michezo pindi tu alipomaliza masomo yake. Aliamua kumjumuisha dadake katika mchezo wa riadha. Rotich anasema haijakuwa kazi rahisi. Saa zingine game inaenda ikiwa ngumu. Aswa ya leo tulikimbia vizuri mpaka dakika ya hii last lap. Kaona aende, nikamwambia tu afumulie. Nancy alimaliza katika nafasi ya 4 katika mbio za mita 1500 T11 katika mchujo wa pili na nusura kose kufuzu finali. Rotich anasema ilibidi waongee kinyumbani ili Nancy atie bidii ya kufuzu finali. Tunaongea lugha ya mama ya nyumbani. So nilikuwa naambia yeye afumulie. Angalau tufuzu tuende final. Aliniambia ngangania namba 3 anakuja. Jaribu ukike la umalize ushika hata namba 3. Nikajaribu sikuweza. Nikashika namba 4. Sio mara ya kwanza kwa Rotich kuwa mwelekezi wa mwanariadha. Rotich alikuwa mwelekezi wa Eric Sang ambaye atashiriki mbio za mita 1500 T11 kwa upande wa wanaume siku ya Jumatatu asubuhi. Nancy anasema Rotich anamuelewa vyema, hivyo basi kukimbia kwa pamoja inakuwa rahisi. Nafurahi sana. Chua ananiongelesha vizuri, ananiambia, ananiuliza mwili iko sawa. Tufungue chela, anaambia tufungue. Tofauti wanaume inakuwa tunafanya mazoezi sana kuliko haya wasijana. Najua wanaume kila mtu anangangania, so hakuna kupumua kwa hiyo. But nilikuwa najaribu na yeye, tuko pamoja tu. Atakimbia kesho as hit 1500 meters. Mbali na riadha, Nancy anasema kuna wale wanatafuta urafiki naye sababu ya urembo wake. Naambia waningoje baadaye nimalize. Bado niko mdogo, nataka bado nikimbie. Mwenzake Mary Waithera alimaliza katika nafasi ya 3 katika mchujo wa kwanza na akakosa kufuzu fainali. Ni matumaini ya wanariadha hawa wawili ya kwamba Nancy atamaliza katika nafasi 3 za kwanza katika fainali siku ya Jumatatu ili kutimiza ndoto yao ya kuwa na medali ya Paralimpiki katika familia yao. Michael Kinyi, Citizen Nipashe, katika uwanja wa Olimpiki, Tokyo, Japan.